Naitwa Ambrose Evaristi, ni katibu wa Umoja wa Veterans Mwanza. Hali ya mashindano ni nzuri, mwendelezo umekuwa mzuri tangu tulipoanza tarehe 7 mwezi wa 3 mpaka kufikia hatua leo, ambapo kwa mujibu wa ratiba yetu tuna weekend moja ya mwisho kuelekea kilele. Kilele kitakuwa tarehe 21. Kwa mwendelezo umekuwa mzuri, mwitikio umekuwa mkubwa kwa vile ambavyo tulikusudia, na dhamira yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeweza kutekelezwa. Hasa katika dhumuni letu la kuanzisha hii mchezo, ambapo lengo letu lilikuwa ni kudumisha mahusiano na kujenga afya. Mwitikio umekuwa mzuri, vilabu vilivyothibitisha kushiriki vyote vimeshiriki katika michezo yote, na tunashukuru Mungu tunaelekea vizuri, na naamini hata kilele cha hii michezo yetu kitafana zaidi. Tunakusudia kufanya kilele tarehe 21 mwezi wa 4 Jumatatu ya Pasaka, na kilele kitafanyika katika uwanja wa Nyamagana. Michezo imeonekana kwa sababu tumepata wadau wa michezo wengi ambao wamepata nafasi ya kuja kushuhudia hii michezo, lakini pia hata timu zenyewe zimeweza kuimarika katika mahusiano mazuri ya kimichezo, hata pia katika sehemu ya kucheza uwanjani. Ukiangalia Pamba Veteran namna tangu walivyoanza mpaka kufikia hatua ya leo, wamepiga hatua. Tangu walianza wakiwa down sana, lakini sasa hivi ukiwaona Pamba Veteran wamebadilika. Yaani imekuwa ni sehemu nzuri ya wao kurekebisha changamoto ambazo zilikuwa zinatokea ndani ya uwanja. Kwa ujumla tu hii michuano imekuwa na tija kubwa. Kwa tunazidi tu kuwakumbusha wapenzi na wadau wa michezo Mwanza wajitokeze siku ya kilele, kwa sababu itakuwa ni siku nzima tutakuwa pale Nyamagana. Kutakuwa na michezo mingi, hizi timu tena pia zitacheza zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo niwaombe watenge muda kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani kutoka kwa hao wachezaji ambao waliacha kucheza mpira wa ushindani, basi wamebakiza kucheza kama sehemu ya afya. Hii ligi yetu imekuwa na tija. Hasa swala la nidhamu limezingatiwa kwa kiwango kikubwa. Ni wapongeze viongozi pamoja na wanachama wa hivi vilabu ambavyo tunashiriki michezo. Wameweza kuzingatia sana zile kanuni na taratibu ambazo tuliwekeana, hasa kwenye swala la kuzingatia umri pamoja na nidhamu ndani na nje ya uwanja. Wametekeleza kwa kiwango kikubwa, na wapongeza sana, na nazidi kuasisitiza pia tuendeleze hapo ambapo tulikuwa tumekusudia, kwa sababu lengo letu pia ni kutoa kama lengo letu pia ni kuwapa fursa wale ambao vijana wanaochipukia kujifunza kitu gani ambacho kinafanywa na wachezaji waliocheza zamani. Kwa hiyo tunapofanya kutekeleza swala la nidhamu, inakuwa ni sehemu nzuri ya wao kujifunza katika hilo eneo. Kwa hiyo nawapongeza viongozi na wanachama kwa kuzingatia sana kwa kiwango kikubwa kile ambacho tulikubaliana. Kwa hiyo tutakutana pale, na idadi yetu ni timu 10, kwa hiyo kila timu itacheza na mwenzake mechi 5 zile. Hata kama itakuwa dakika 20 au 30, lakini hitimisho lazima timu zote zicheze pale, tuhitimishe pale Nyamagana. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya kuwashukuru wafadhili wote waliotufadhili kwa ajili ya kufanikisha mashindano chini ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ametupa support kubwa sana, kwa hiyo lazima tushukuru. Lakini pia kuna taasisi mbalimbali tutazitaja pale kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati, lakini najua huu ni mwanzo, na nafikiri next time tutafanya vizuri na tutapata wafadhili kutoka sehemu mbalimbali ili kufanikisha zaidi mashindano haya. Letu sio kwamba tuishie timu moja tu Pamba, ni kuwashawishi hawa vijana sasa katika timu zao ili tuweze kupata timu nyingi ambazo zitaweza kucheza NBC League vizuri. Mwanzo ulikuwa mgumu, mpaka sasa hivi hatua tuliyofikia hatua nzuri. Tunashukuru Mungu, japo changamoto zipo, na kama mnavyojua ndio mara yetu ya kwanza kuanzisha hii ligi ya Veterans. Changamoto zipo, lakini mpaka sasa hivi hali ni nzuri. Tunachojipanga sasa hivi ni kuelekea kilele cha tarehe 21. Veterans kwanza tunashukuru kwanza Veterans wote walioweza kushiriki, kwa sababu wameonyesha nia, na jambo tuliweza kulipata kikubwa ni ukosefu wa wadhamini. Nadhani kutokana na muda ambao umekuwa mfupi, basi mwitikio pia umekuwa mdogo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jipya, tumelipata kama changamoto, lakini tunazidi kuhimiza wadau ambao wanaweza kushika mkono waendelee basi kuwa na moyo huo, ili tutakapoandaa kwa wakati mwingine, basi tunashukuru waweze kutushika kwa namna yote watakavyoweza. Letu kubwa ni kuandaa timu ambayo inaweza kushiriki mashindano ya Veterans kitaifa, na kwa sababu tulifanya hivi
sababu kukosa nafasi ya kuweza kushiriki mashindano ya Veterans Taifa. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo mzuri, wakati tutakao kuja tunaweza tukashiriki vizuri tukiwa tuna maandalizi yaliyo thabiti.